kama sio Raila Odinga pamoja na kushikana mkono na Uhuru Kenyatta, Kenya imekuwa sambamba, foundation iko sawa, but we cannot continue being in foundation forever. Hatuwezi endelea kuwa katika hali ya msingi together. Lazima tuwe na wakati, wale wamefanya kazi waachie wengine kama sisi tuweze kuendeleza kazi hiyo. Kama vile presiding officer Yego amesema, amefanya kazi nzuri, si ndio?